tumeangazia kwamba tunahitaji reforms ya kuangazia katiba yetu kila wakati, ili tuwe na katiba ambayo ni progressive, lakini ni katiba ambayo inaweza kuhudumia Wakenya kikamilifu. Ijapokuwa koti imesitisha mambo la BBI, tunaomba ya kwamba sisi wote tuheshimu kotini na uamuzi wake, ile ya sasa na ile ambayo itakuja baadaye, na tunaomba parliament wasisitise kulete mabadiliko kwa vitengo kama public party primaries bill, referendum bill, campaign financing bill na gender parity bill. Tazama, mambo haya baadhi yao yamekuwa changamoto tangu tuweke katiba, na hata aliyetoka kama jaji mkuu Maraga wakati moja alisema bunge letu halina nafasi ya kuwa pale kwa sababu hawajatekeleza hasa hii agenda parity. Kwa hivyo tunasema hata kama jambo hilo lingine la reforms kupitia BBI iko kotini na lazima tungoje, yale mengine ambayo parliament inaweza kubadilisha na ni ya muhimu kabla ya 2022 tusiweke, ili tuweze kuwa na nchi ambayo inatawaliwa na katiba kikamilifu. Sisi wote tuna jukumu la kuhakikisha 2022 itakuwa ni mwaka ambayo tutapiga kura kwa njia ya amani, na tunaomba wale ambayo wana manage hayo watupatie uchaguzi ambayo itakuwa credible, sijui tutasemaje kwa Kiswahili, na itakuwa ya uhuru na ya wazi na ya haki kwa kila Mkenya. Ijapokuwa tumesema hayo, tunasema pia mazungumzo ya aina yoyote ambayo inaashiria kwamba tunaweza kupostpone election ya 2022 tusiilete kwa meza, kwa sababu ni vizuri tuendeshe nchi yetu kwa mujibu wa sheria na katiba ya Kenya. Kwa hivyo ni vizuri tuangazie kwamba tutakuwa na uchaguzi ifikapo mwezi wa nane mwaka wa 2022 ama mwaka ujao. Tunaomba kwa yeyote yule ambayo hasa maeneo ambayo sasa wana by elections, ya wahakikisha kwamba wanafanya by election hizo kwa njia ya amani, wahakikisha matamshi haileti furugu kwa njia yote ile, na sisi wote tuweze kuonyesha kwamba tumekuwa watu wa kuweza kufanya mambo yetu kwa njia sawa sawa. Basi nikifunga ama nikimalizia, na waita Wakenya wote tuzingatie yale Wizara ya Afya wametufundisha kwa mambo ya COVID-19, na sisi wote kanisani na wale wanasiasa tuhakikisha kwamba hatujasanya watu kwa njia ambayo tutafanya maambukizi ya corona iweze kusambaa kwa wananchi wa Kenya. Tunasema Mungu atubariki tunaposherekea madaraka wa 2021 na atupe nafasi bora kama wa Kenya. Asanteni sana.